Na niko na mwalimu wangu mudiru wa almadrasa Tiswabirina Abal Muziki. Kuna mambo nataka nijue leo kwa sababu kuna taarifa nyingi nje ambazo zinaenea juu ya ujio wa almadrasa Tiswabirina katika jambo lao la mwaka huu. Maneno mengi yanasemwa Tiswabirina shughuli yao bado, Tiswabirina wamekatazwa kufanya hadhara eneo lile. Sasa leo tunataka tujue kutoka kwa mwalimu wa Tiswabirina, ni lini Tiswabirina Abal Muziki watakuwa na jambo lao na litafanyika wapi? Kwa sababu pale watu wanasema kwamba hawaruhusiwi kufanya hadhara. Lakini je, na kama bado wanasubiri watu kwa muda gani? Mwalimu, naomba kujua namna ya ujio wa Tiswabirina katika kipindi hiki ambacho tunakwenda. Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako hili ambalo umeniuliza. Nasema ujio wa Tiswabirina upo. Ujio wa Tiswabirina upo. Nafikiri hadhara yetu tutaifanya katika mwaka huu tarehe 28 mwezi huu wa 10 mwaka 2023. Kwa hiyo tunasema ujio wa Tiswabirina alhamdulillah uko pale pale. Uko pale pale. Lakini pia tunataka tujue kwa maneno mengi yanazungumzwa kwamba shule ifanyike pale, sio itapelekwa mbele, sio na nini. Je, tunataka tujue pia eneo linafanyika ni lile lile ambalo tumelizoea ama kuna eneo lingine ambalo Tiswabirina wameandaa mwaka huu kwa ajili ya kufanya hadhara yao? Asante ndugu mtangazaji, eneo ambalo tumeliandaa kwa ajili ya kufanya hadhara zetu wana Tiswabirina litakuwa eneo lile lile katika viwanja vyetu vile vile vya madrasa Tiswabirina. Sawa. Mara nyingi Tiswabirina wanatunga kaswida katika sauti mbalimbali balawa. Nataka nijue mwaka huu wameandaa njia ipi katika utunzi wa kaswida ambao wanakuja nao Tiswabirina, kwa sababu watu wote wanaamini Tiswabirina katika utunzi wanakuwa watu wazuri. Nataka tujue kaswida gani mwaka umeandaliwa na je, utunzi mwalimu ametumia njia gani katika njia ambazo watu wanazipenda. Naam, asante ndugu mtangazaji. Kwa kusema kweli, ni kija katika swala lako uliouliza kwamba ni njia gani ambayo huyu mtunzi ameitumia au amepita, wanasema ni njia ya rasti maziwa. Naam, hii ndio itakuwa kaswida ambayo itawajia katika ujio wa namna hiyo wa sauti hiyo. Kwa nini mwaka huu Tiswabirina wameamua kuja na rasti maziwa? Sio rasti tu, rasti maziwa. Sababu kubwa hasa ni nini? Mara nyingi wana Tiswabirina huwa katika vyao wanavyovifanya huwa yanaendana sana na matakwa ya wale ambao mashabiki wao au wale wanachama wao ambao wanayofuatilia kwa ukaribu Tiswabirina. Mara nyingi wanapotaka vitu vyao, basi na sisi au na wao wana Tiswabirina huwa wanafuata vile ambavyo wapenzi wanavyohitaji. Wapenzi wanavyohitaji ndio wana Tiswabirina wanafuata. Amuoni kama inaweza ikaja kutokea ukaja uenda mkateleza mkafanya vibaya kutokana mnawafuata watu wanavyotaka na si mifumo ya Tiswabirina Abal Muziki yenyewe inavyotaka? Hapana. Kutokana na hayo ambayo wanayoyataka mashabiki na sisi kama wana Tiswabirina huwa tunaangalia, je, hili wanalolitaka litaendana katika viwango vile vile vya wana Tiswabirina au itakuwa nje? Kama itakuwa ni sawa, basi mara nyingi huwa tunakwenda vile ambavyo wanachama ama mashabiki wetu vile ambavyo watakavyokuwa wanapendelea. Asante sana mwalimu wangu, baba yangu, mudiri wa almadrasa Tiswabirina, kwa ujio huu ambao mashabiki wengi tulikuwa tunasubiri kwa hamu kujua namna gani Tiswabirina atatoka. Naam, mimi mtangazaji wako Mzamil ibn Omari almaarufu Kiyungu. Tukutane katika pindi vijao, lakini usisahau kufuatilia ndani ya Faraja Yangu TV jamvi la Shamsia Kinyago na Nyu Ghazali. Barazito sana lilifanyika kule Swadi Kul Amin. Fuatilia upate burudani.